naandika kwa Kiswahili huku nikibzache hisia na ujumbe wa hadithi yako. Nilizaliwa kwenye maisha ya utajiri, mtoto wa nyumbani penye fahari nyingi. Siku moja tukasafiri mimi, baba na mama, njiani tukapita kwenye giza na dhoruba. Gari likapinduka, dunia ikatetemeka, na hatima ikabadilika bila kutegemewa. Ajali ilikuja kama radi ya ghafla. Nilikuwa mdogo sana, moyo wa mtoto tu. Nilipofumbua macho, nuru ilipotea, jicho langu likaanguka, maisha kabadilika. Lakini mama alinipa jicho lake nione dunia, akatembea gizani ili mimi nipate nuru yangu. Na baba alituacha usiku ule wa maumivu, pumzi yake ya mwisho ikapotea kwenye upepo wa huzuni. Mama aliishi kipofu ili mimi nisonge mbele, nikaishi maisha kwa macho ya mama. Nilipokuwa, aibu ikajaa ndani ya moyo. Kumuona mama bila jicho liliniuma mno. Nikamkataa, sikujua ukweli wake. Machozi yake ya ndani hakuwahi kuyaonesha. Nilidhani ananitia aibu mbele ya watu, bila kujua mimi ndiye chanzo cha maumivu. Lakini siku aliyotoweka duniani, nilipata barua aliyoiandika kwa uchungu. Ukweli ukamwagika kama kilio kimya. Akanieleza kwa nini aliishi na jicho moja. Mama alinipa jicho lake nione dunia, amebeba giza lote ili mimi niwe na mwanga. Na baba alikufa akitulinda sisi, kumbukumbu zake zikipiga kelele kwenye upepo wa usiku. Mama aliishi kipofu ili mimi nisonge mbele, nikaishi maisha kwa macho ya mama. Nimechelewa kujua upendo wake. Nilikuwa kipofu katika ujana wangu. Alinipenda zaidi ya uhai wake, akanipa moyo wake, pumzi yake, mwanga wake. Sasa nimesimama kwenye kaburi lake nikiomba, nikitamani ningejua kabla ya siku ya mwisho. Mama, sasa naona upendo wako wa kweli. Kila pumzi yako ilikuwa kwa ajili yangu. Baba, kuheshimu kwa kafara yako. Nguvu zako haziwezi kufutika kamwe. Sasa
natembea kwenye njia ya machozi, nikiishi milele kupitia macho ya mama. Nikitafsiri kwa Kinyarwanda au nikifanya rap short version wa Paul Zuni.